taasisi ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kiasi, si sana lakini kiasi, na kutokana na mazungumzo haya leo mimi nafikiri TAMPRO mpaka sasa hivi ina survive, yani inaweza kujihimili yenyewe, lakini haijaweza kuthrive. Kuna tofauti kati ya surviving and thrive. Sisi tuna survive lakini hatujafika kwenye thrive. Lazima tujitahidi tufike kwenye thrive. Kwa nini hatujafika kwenye thrive? Mambo ndio haya yaliyozungumzwa. Kwanza ni hilo alisema Maalim Chia hapa kwamba watu wengi Waislamu hawataka kujihusisha na mambo ya Kiislamu, hasa waliosoma kidogo. Inaonekana Uislamu ni mambo ya nyuma kidogo, kwa hiyo si mambo mazuri sana kujihusisha nayo. Sasa ni lazima TAMPRO ifanye kazi ya kuhakikisha kwamba hawa wote wanatafutwa moja kwa moja ili tuwaingize katika kazi yake. Nini TAMPRO? Mimi na kitu kimoja tu muhimu ambacho nafikiri TAMPRO inahitaji kufanya au imefanya au itabidi ifanye kwa bidii zaidi. Kwa neno la Kizungu inaitwa intermediation. Intermediation. Yaani sisi ni wataalamu. Katika nchi nyingine ni watu wa kati. Ni watu wenye kipato cha kati. Si maskini wala si matajiri. Hilo ni kwa ujumla wake. Inawezekana katika sisi kuna watu ambao wanahitaji kupewa zaka sababu ya changamoto fulani. Lakini kwa ujumla wake ni watu ambao tunaweza kusema ni middle class, watu wa kati. Na kwa namna hiyo wanaweza kuunganishwa na hawa wa chini na kuunganishwa na hawa wa juu. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo mimi nafikiri TAMPRO inatakiwa kufanya ni hii ya intermediation. Sasa matatizo makubwa, na mimi nafikiri flagship ya TAMPRO ni TAMPRO SACCOS. Kwa kweli mimi naikumbuka TAMPRO kwa ajili ya TAMPRO SACCOS. Ni katika SACCOS ambazo kwa kweli zimekaa muda mrefu sana na zimeweza kustahimili pamoja na changamoto nyingine za SACCOS nyingine. Hii imestahimili na imekaa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi TAMPRO SACCOS ni katika successful organization. Nahitaji kama mtaji wetu ni kiingilio cha wanachama, hii shughuli hatuwezi kufanya. Maana yake ni kwamba lazima tujipange kuhakikisha kwamba kama alivyosema wakati ule ianzishwe idara ya mambo hayo tu, na watafutwe watu ambao labda wametoka benki, tuwaweke hapo wafanye kazi hiyo, na tuwatafutie mtaji. Tuwatafutie. Morogoro kuna vanilla, Morogoro kuna cloves, Morogoro kuna karafuu, Morogoro kuna pilipili manga, Morogoro kuna mdalasini, na actually the best cinnamon in the world ni ile ambayo iko Morogoro by research. Lakini Morogoro hakuna anayejua kama inazalisha vitu hivi. Tatizo kubwa ni kwamba hivi vitu na cardamom pia iko Morogoro. Kwa vitu vitano, spices zote tano ziko Morogoro. Lakini tatizo kubwa la Morogoro ni curing process. Wajua hivi vitu vinahitaji kukaushwa. Sasa iliki pale inawekwa juani, ukiweka juani iliki inageuka kutoka kijani na kuwa nyeupe. Sasa iliki nyeupe bei yake ndogo sana. Ukiweza kuikausha iliki ikabaki kuwa kijani, bei yake nzuri sana, mpaka 70,000 kwa kilo. After ukienda sasa hivi Shoppers 35,000 half a kilo. Nusu kilo 35,000 Shoppers. Kilo moja 70,000. Ile nyingine inakuwa karibu 10% hiyo bado. Sasa tunahitaji nini kufanya curing ya cardamom? Ni kitu kidogo sana, hydration machine. Mimi mwaka jana nilimpata mtu yuko Ujerumani alikuwa anataka vanilla kilo moja euro 2,316. Kilo moja euro 2,316. Sasa pale Morogoro tujalie kilo 3 za vanilla mbichi zitatoa kilo moja, na kilo moja pale shilingi 30,000. Kwa hiyo laki, na tumia laki vanilla mbichi. Ukifanya curing tu kwa curing box kwa wiki mbili unapata euro 2,316. Mimi naitwa Haji Mrisho Rubibi, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania, yani TAMPRO, ambao waliweza kupata zaka. Sasa mkutano huu wa leo unakuja kufanya tathmini ya yale tuliyofanya mwaka 2023 na kuona ni nini tunaweza tukakifanya zaidi. Yako maeneo ambayo tunatakiwa tuyatazame kwa upana zaidi ambayo tunahisi bado hayajafanyika ipasavyo. La kwanza, changamoto ya ajira. Tunajua kwamba sasa hivi mwajiri mkuu sio serikali. Mwajiri mkuu ni sekta binafsi. Sasa tunafanyaje kuhakikisha kwamba tunawapa vijana kwa mfano waliohitimu vyuo mbalimbali ujuzi wa wao kuweza kujiajiri ili waweze kuingia
kwenye soko la ajira. Lakini la pili, bado kiwango cha mikopo ambayo tunasema misaada tunayoitoa ya fedha au uwezeshaji wa mitaji bado haijawa kubwa sana. Je, tunafanyaje kuwasaidia wananchi kwa maana ya vijana na kina mama, hususan wale wanaofanya biashara ndogo ndogo? Tunawawezeshaje ili kuhakikisha kwamba zile biashara zao zinakuwa, ili kukuza ili kwa ajili ya ufanisi wa maisha yao binafsi. Lakini jingine ni kujenga sasa na sisi wenyewe uwezo wetu wa ndani. Tunataka tujenge uwezo wa ndani, kwa sababu hauwezi kusaidia kama wewe mwenyewe bado haujawa na nguvu za kiuchumi za kuwezesha kusaidia. Sasa ndio maana hata tuliowaalika watu mbalimbali hapa, tunaangalia namna gani tunaweza tukaingia kwa kuanzisha miradi ya kiuchumi kama taasisi. Tuanzishe miradi ya kiuchumi ambayo ile tutatengenezea fedha, na kwa kutumia pesa tulizozipata tunaweza tukaenda kuwasaidia wananchi wa kawaida. Kwa hiyo hili mkutano wetu wa leo, katika mikakati yetu ya mwaka 2024 tunataka kuangalia ni namna gani tutajenga nguvu za kiuchumi za ndani, hususan kwa kuanzisha uwekezaji na miradi ya kiuchumi. Hayo ndio mambo ambayo tunakusudia kuyajadili leo na kuyawekea mikakati ili kuhakikisha kwamba taasisi yetu inasonga mbele na huduma yetu katika jamii inakuwa zaidi. Kwa jina naitwa Saidi Salim Hamisi Lukwaro. Mimi ni mjumbe wa TAMPRO kutoka mkoa wa Tanga. Lengo na madhumuni ni kuja hapa kwa ajili ya kujifunza yale ambayo nitayapata hapa, niweze kuwapelekea ndugu zangu ambao nimeacha waliokuwepo nyuma yangu. Lakini pia kwa kule Tanga kwetu, mimi ndio manager wa TAMPRO SACCOS ambayo tumeianzisha mwaka 2022, lakini usajili wetu tukapata mwaka 2023 mwezi wa 3 tarehe 16. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah yale ambayo tumeanza kuyapata tokea asubuhi mpaka sasa, na viongozi ambao tayari wameshaanza kuyaeleza na kutuwasilishia kwetu sisi. Tunashukuru. Nimebeba package iliyokuwa nzuri tu ambayo nitaiwasilisha biidhnillah tabaraka taala. Kile ambacho nimekipata katika mkutano huu ni mengi, lakini kwa ufupi tu ni kwamba kama Profesa Asadi ambayo amezungumza, kupata vitu muhimu, hasa kuepukana na mambo haya ambayo kila taasisi inategemea kutoka kwa wanachama ivune kidogo, maanake vile viingilio na hela ndogo ndogo hizi ambazo haziwezi zikafikisha katika lengo. Lengo ni kila taasisi ijiandae na ijikite, itengeneze mikakati ambayo watafanya wao biashara mbalimbali ambazo zitawaingizia wao kipato, na kipato kile kirejee katika jamii ili jamii ifaidike na kipato. Naitwa Salma Mpambaike. Salma Saidi Mpambaike. Natokea Mtwara. Kikubwa nilichoking'amua ni kwamba maelezo ya Profesa Asadi, hasa ile ya Azam TV, na kuwasaidia kina mama kuanzisha groceries zile ndogo ndogo kwa ajili, so kwa ajili za pombe hapana, kwa ajili ya biashara. Kwa kweli nimefurahia, na kama nitakuwa na uwezo nadhani nitakuwa hatua yangu ya kwanza kuwasaidia kina mama. Kwa sasa hivi naona kina mama tumejitoa. Sasa hivi tumejitoa, tunaweza. Sasa hivi tuko imara na tuko juu zaidi ya kina baba. Tunajitahidi kwa kusaidia kina baba. Tunafanya biashara ndogo ndogo, biashara kubwa. Tunafanya mambo mengi tu kwa ajili ya kujisaidia sisi na kuwasaidia kina baba, kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu na maisha yetu pia ya kila siku na ya baadaye. Yaani yeye imetuinua sana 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 sana. Kwanza ametutia nguvu. Ametupeleka mbele. Ametuonyesha kumbe mwanamke pia ana uwezo wote ule wa kufanya jambo lolote lile kwa wakati wote na saa yote. Kwa hiyo tumefurahia na tunamwombea mama aendelee, ili na sisi tupambane tufike kama yeye au zaidi ya yeye, au la tufikie mahali ambapo tutajisaidia kama alivyotusaidia anavyojisaidia Mama Samia. Kwa kweli ni kiongozi ambaye tumempenda na tunatarajia makubwa kutoka kwake. Ametusaidia mambo mengi sana sana kina mama na ametutoa nyuma.